Love is the beautiful thing created by God. Mambo ni mazuri, mambo ni ente, mambo ni moto fire. Hii ndo WPS Wasafi Production Studio kama kawaida. Kumbuka tuko gati nyuma jineri. Okay, ni pande za Singida moja po nyuma gati hapa. Karibu sana kwa ajili ya kupata huduma zetu. Huduma zetu pia ziko online, tunarusha matangazo. Movie zetu zote ziko up to date. Hii ni namba 16, kumbuka picha yetu safi kabisa. Mambo hayo. Tunazo single pamoja na season kali. Mambo hayo. Yani Singida ni kwamba tunatisha. Tunaongoza TZ nzima kwa kuwa na huduma bora. Picha zetu ni HD, ziko safi kabisa mjomba. Huduma za kurusha matangazo, huduma za single pamoja na season kali zote. Basi hii ndio WPS Wasafi Production Studio kama kawaida. Tuko HD. Mambo hayo. Tuko 5G. Si mchezo. Hii ndio WPS. Awe utaki. Ni nyuma gati jineri, stand ya zamani hapa makao makuu. Karibu sana kwa ajili kupata huduma za matangazo. Mambo hayo. Namba zetu za simu ziko hapa kwa huduma za kiofisi zaidi. La si mambo mengine. Mambo hayo. Hii ndio WPS. Tofauti na hivyo tuko pale Masai mkabala kabisa na Masai Primary School. Unaona ni mpande za jineri moja. Mambo hayo. Wazee wa mujini, wazee wa kazi, si ndo manake? Si mchezo. Namba 16, picha wanaita Dira ya Mapenzi. Namba zetu za simu ziko hapa. Kwa usikubali kudanganywa. Au sio? Twende sawa. Karibu sana. Dira ya Mapenzi episode ya 16. Ah bwana. Basi hakuna shida, mambo ni mazuri, mambo ni ente, mambo ni moto fire. Bila kusahau kwamba hii ndo WPS Wasafi Production Studio kama kawaida WPS. Unaona mambo haya. Lakini pia kule Same tunapatikana kwa Musa Studio pale. Ni kwa mzee Ngulai, Same stand pale Kilimanjaro pale. Yule kijana wangu kweli kabisa. Unaona mambo haya. Lakini Rombo Mashati pale. Pale Rombo Mashati niko hapo kwa kijana wangu kweli kabisa. Huo anamuita Tayari Studio. Yuko Rombo ya Mashati hapo mkabala kabisa na jengo la Sakos. Alafu tuko kule Keni, Rombo Keni. Rombo Keni hapo karibu kabisa na shule ya Makaviti. Unaona mambo. Ni Machejo Studio. Jamangu kweli sana. Si mchezo. Mambo ni mazuri, mambo ni ente. Au sio Machejo Studio? Tuko pamoja sana. Basi tuko kule kata Bulige kule pande za pale Kahama. Unaona mambo. Kwa watu wetu wa ukweli kabisa unaitwa Arusha King Library. Same chazo. Basi hakuna shida. Na pia tunapatikana moja kwa moja hapo mtaa wa Chako ni Chako Dodoma. Hapo kwa kijana wangu ukweli kabisa namuita Eric Classic Movie Studio. Hakuna shida, ni Dodoma hapo mtaa wa Chako ni Chako. Tuanze picha. Episode ya 16. Karibu sana. Unajua jamaa alikuwa hapa. Kaondoka kule upande wa binti. Yule mtoto wa kike Shagu. Kama unakumbuka au kama tuko vizuri zaidi. Mambo binti uko kwa juu juu hapa. Ni kwamba alikuwa kitoa ile hadithi yake ya zamani ile ambao wanasema kwamba wanasafiri kwa muda. Wamerudi kipindi cha nyuma ndio story yao ilikuwa inasema. Sijui kwamba atanielewa. Nimesafiri kutoka mbali. Na mapenzi ya kweli kwake. Eh? Yani nimesafiri. Mambo haya. Ishi. Sasa labda ni wakati wa kukata tamaa kwa sababu mtu mwenyewe haji. Yani hiyo story ya binti huyu jamaa jinsi alivyokuwa amempanga huyu jamaa kakataa alikuwa anatakiwa awepo ili story ishe. Alafu kuna watazamaji wako hapa. Na walimchagua huyu jamaa kwa sababu ni maarufu. Kwa hiyo watu wengi wataweka utampa binti point. Kuliko mchagua mtu mwingine ambao sio maarufu. Binti uko kwa juu. Na hiyo story yake inatakiwa pale juu ajiangushe. Alafu huyo jamaa ndio awepo. Binti anasema kuna haja ya kukata tamaa. Kukata tamaa? Aisee nimekata. Siwezi kukata tamaa nimesema. Anamwona jamaa kabisa amekaa hapa. Hapo ta. Yaani bado sijamuona huyo jamaa. Ba. Yeye sijawahi kumshika mkono. Yaani kwa ile ukweli kabisa, yani nimekaaga na muwazaga tu.
na nilikuwa naamini kwamba mpaka nimefika hapa basi ningelimuona, na nimechagua sitokata tamaa. Najua tu kwamba siku moja lazima atakuja. Maanake mimi nimebarikiwa kwa kila jambo. Jamaa yuko hapo wala anatampangwa kwenda. Binti anasema mapenzi yangu yatabaki kuwa ni mapenzi ya ukweli, mapenzi ya ndani, mapenzi yenye baraka, mapenzi ya hisia. Mara shagu akapata taarifa, kuna watu walizungumza. Mbona huyu jamaa kavaa kama vile anakwenda kushiriki kwenye shughuli kule, wakati alikuwa anatakiwa kuwa na huyu binti hapa kwenda kuperform kuhusu masuala ya muziki, ule muziki wa Sona 3. Unaona mambo haya? Travel time umeshampata huyu jamaa. Haucheni, amevaa kama prince. Naona kama vile anakwenda kujiunga na binti. Huyu dada akasema huyu jamaa naye ana kigeugeu. Ushague. Jamaa anakuja huko, anashangaa kila habari ni za Haucheni. Haucheni aweze kuja hapa tena. Yaani mpaka sasa hivi. Binti akasema acheni wenge. Basi ile Seno 3 atafanya mwenyewe. Mimi nakwenda kuperform mwenyewe. Wala simtegemee mtu. Basi da. Binti naye alifikiri kwamba kuwa na Haucheni atakuwa maarufu, watu watampa cheo. Lakini kumbuka kilichokuwa kimemleta huyu binti hapa. Alitumwa kwao. Lazima awe mpenzi wa mshikaji. Binti akasema kuna mtu anaweza kunifanya mimi kama chambo hata siku moja. Acha kukimbia wewe, baki hapo hapo. Eh, jamani utanikamata wakati mimi namsubiri mpenzi wangu. Huku igizo la binti bado linaendelea upande wa pili. Yaani nimesafiri. Sasa itabidi nirudi sasa kwenye ule wakati wa kweli. Kwamba binti anasafirigi kwa hisia. Asa binti anaogopa kula. We mshenzi uko hapo. Ile aiachia mai. Jamasi akashtuka kaenda kumdaka. Kwa hiyo alivomdaka, basi story ya binti imekamilika. Kwanza mpaka dakika mwisho watu walishangilia sana. Yaani hivi vile tukio ndio jinsi ilikuwa inatakiwa liwe. Kwamba mimi nikidondoka kutokea juu, basi yule prince ambaye nilikuwa nikimwaza kwa muda mrefu atakuja kunipokea namna hii. Mungu wangu, nimefurahi kwa sababu baada ya kukutana sasa na wewe kwa mapenzi, kwa ule ukweli. Maanake siku zote kumbe historia binti ilikuwa nasema ni imagination. Lakini Haucheni, kumbe uko vile vile nilivyokuwa nikimwazaga siku zote. Basi mimi nakupenda, kumbe sijakosea. Ya naona kama vile nakupenda kuliko kwa tazamani. Huko juu wametega makitu yao, yanadondosha maungaungao. Mambo wa shamra shamra. Mambo haya. Watu wasema ni babu kubwa. Pamoja na kwamba tumekunywa maji tu. Hamna noma. Oya. Hii poa hii. Watu wakaikubali. Lakini huyu jamaa kuna kitu akashtuka. Watu wameshangilia namna hii, huyu mwamba kaona mbona kama vile ni setup. Sasa kilichomleta naye kwani aliombwaje? Basi tu binti anasema kwamba yeye amebarikiwaga baraka. Jamaa anacheki hapa, kumbe huyu binti hata kuumia singeumia, kumewekwa magodoro nini. Jamaa kaona mshenzi wewe. Kwa hiyo ni moja ya sehemu ya historia yako ya ndio hivi. Kwenda. Ya mimi nakudaka nafikiri kwamba utaumia, kumbe kumewekwa godoro. Pumbavu. Le binti amefurahi kwa sababu issue yake imeisha. Jamani Shangu yuko hapa. Asa Shangu, sijui naye muziki wake ulikuwaje atakuonyeshwa, lakini kaperform vizuri. Wanamsifia. Ni kweli ameperform vizuri sana. Kila mmoja alikuwa akimsifia binti. Muone mambo haya. Lakini mpaka dakika ya mwisho hatukumuona huyo Haucheni kaenda kule Museum Center. Yeye yuko na chini zao zao. Ukimwambia hivi binti hata anajidaika vile achuki, lakini ana roho mbaya huyu. Jamani nashukuruni wote kwa kunisupport, thank you. Anaondoka hivi. Unashangai. Mbona anaondoka kistyle hivi? Mara kidogo jamaa kule baada kuona kwamba binti alikuwa na mchiti kwamba kamshika nyota na alikuwa anatakiwa kuwa na Shangu, ndio anakuja speedy speedy na hema, anamuomba binti radhi kwa sababu hakuepo kwenye perform yake muziki. Wo shi lai ge ni dao qian de. Jintian wo shi yue le.
没关系，不要放在心上。我知道你不是一个随便爽约的人。Ambelo usiogope. Wewe sio mtu mwenye roho ya kiasi cha namna hiyo kumuingiza mtu kingi kiraisi raisi. Lazima kutakuwa kuna jambo ambalo lilikuwa ni muhimu kuliko hata hili. Vipi lakini uko okay? Dada anasema ni kweli niko okay. Basi kwa siku ya leo ni makosa yangu kama utahitaji chochote. Ni kufanyie basi uongea tu. Wewe umesema? Kwa hiyo nakudai. Basi nitafikiri namna jinsi utakavyonilipa. Basi na Sony. Okay. Zawadi yako hii. Hachuki. Na mtu mwenye jambo lake, hata ukiwa na jambo lako usionyeshe hisia za kuchukia nini ni aje, unatakiwa ukae kimya mpaka mtu wako aingie kingi. Unaona mambo haya? Lakini hiyo style watu wachache sana hawajapewa. Na tabia kumshtua adui yake mapema na sanuka. Unaona mambo haya? Unatakiwa utulie, yani utulie kwanza, unaonyesha uko sawa tu hivi hivi hivi. Mtu akiingia kingi unambamiza. Kwani vipi? Basi kwenye ile darasa la watu wachache ambako anasoma mtoto wa kike ule. Mwalimu anasema kwamba kila mtu anatakiwa kujisomea kufocus kwa sababu kitakachokuja ni mtihani wa Kiingereza. Unajua huko kwa wenzetu English ni kwamba yani English ni ngumu kwenye nchi za wenzetu, lakini ndio kitu ambacho wanafokasi nacho. Wataka watenganishe wanafunzi, wale wa F wakae kwenye darasa la F, wale wa A wakae kwenye darasa la A. Lakini kuna ambao jamani, mimi nitafanyaje? Yani Kiingereza changu ni kibovu. Yani mimi nafikiri kwamba mimi nitapelekwa darasa la F. Akaambia si bora wewe F. Mimi ndio nitatimuliwa shule kabisa, sijui hata kidogo. Yani Kiingereza hawajui. Wanaongea kwa sauti mwalimu anasikia. Vipi nisome tena? Mimi napotezea kusoma. Muda utakapokaribia basi ndio nitaliwaza hili. Lakini kwa sasa hivi muda unakwenda. Natakiwa kusanya kilichokuwa changu niondoke hapa darasani. Nikampongeze ule mshikaji kwamba da alinisaidia kwenye perform yangu. Binti akusanya kila kitu bila kuaga mbele ya mwalimu wake. Basi anaondoka. Akaingia mahali kwenda kutengeneza keki. Hapa ni kitchen, jikoni. Alitengeneza bonge la keki. Hata umhudumu alikuwa hapa akamwambia, bwana hii keki. Vipi nimekosea? Akamwambia, uko fresh. Ni kweli. Sio jambo ambalo la muhimu sana. Jambo ambalo la muhimu ni kwamba msichana kama wewe. Yaani hiyo keki ambayo unamtengenezea huyo kijana atakayechukua. Lazima atakuwa ni sweetheart sana huyu. Jambo ambalo la msingi, basi andika hapo juu kwenye keki kwa sababu tunafahamu keki zinakuaga na maandishi juu. Mambo hapo. Kwenye darasa ambalo anasoma wale wengine ambao wako wengi, alafu isitoshe wana akili sana, ambako anasoma Hao Chen pamoja na mtoto wa kike ushanguu hapo, wanaambia kwamba wanatakiwa kujiweka sawa kwa sababu watakiwa, yani kila mtu achague topic ya kuandika kuhusu la kibiashara. Atakiandika pointi nzuri, itakuwa na nafasi ya kuchaguliwa kuhusu habari ya kushiriki kwenye makampuni. Una mambo haya. Sasa binti mmoja anamtaka ujamaa wa share. Manake inatakiwa, kama inawezekana, mnatakiwa kukaa kwa vikundi. Lakini mshikaji akawa ameondoka. Una mambo haya. Binti amaliza kutengeneza keki yake, lakini manusura masikini, Mungu, hii keki imetengenezwa kwa gharama. Anasema hii nikimpa, mara kapita mtu. Keki kadondoka masikini Mungu. Alafu anaomba radhi. Huyu mshikaji huyu alikuwa anakimbizana msichana mmoja huku, msichana bado hajaja hujamuona. Kwa yule speedy, huyu binti anataka keki kama hii. Wewe simama hapo. Jamaa anasema mimi siwezi kukulipa kwa sababu wewe ndio ulikuwa umesimama, hujulikani unaenda wapi. Kwa hiyo mimi siwezi kukulipa. Huyu binti alipokuwa amefika, huyu jamaa akamchukua binti akaenda kumficha upande wa pili ili asipige kelele. Anamkwepa huyu binti, sijui alimfanyia nini wewe ulikuwa kumkimbiza huko. Wewe Fehan, hamfaini, uko wapi mshenzi mkubwa? Nitakuwa binti, tulia, nitakulipa. Isitulia tu aondoke. Ewe, akambana ubinti huyu, jamaa ana manguvu sana.
Mwamba, anaitwa Fayan Hanfen. We tulia basi. We mshenzi kabisa unanibania pache ni mshenzi mkubwa. Nilipe keki yangu akambe nitakulipa. Ajue keki ni ya kununua kumbe keki. Imetengenezwa kwa muda mrefu. Tena kitaalam sana. Akambia chukua. Bukua. Haikutoshi. Ok. Avuta msimbazi mbili. Mwamba, ambe yu keki. Keki gani ya shilingi 20,000 yu. Ni keki za... Fahamu ni keki za kiniaji. Heiwa dangao. Hii haitoshi keki. Akambea haitoshi kwa sababu huwezi kununua keki kama hiyo. Ya kwangu ni tofauti sana. Basi sijui walimalizanaje. Mwamba kuna kitabu alikuwa anachukua kutengeneza topiki za kushiriki huko kwenye kazi walokompewa darasani. Sasa binti kwa sababu anamtaka huyo jamaa mpate. Akaja akamwambia muhusika hapa kwenye maktaba akambea bana. Hii vitabu mwenzangu ulivyokuchukua nimevisahau jina lake. Naomba hebu niangalizie kwamba ni jina gani la vitabu hivyo. Alikuwa amechukua kwa sababu ndio vitabu nilikuwa navitafuta kwa muda mrefu. Huyu msimamizi wa maktaba hakujua akamtajia majina. Binti naye akachukua vitabu hivyo vyenye topic ya mshikaji huyo ni Shagu. Asa upande wa pili, jamaa ilibidi amsindikize binti jikoni. Waanze kutengeneza hiyo keki nyingine haraka sana iwezekanavyo. Na hii binti anaambia kwamba hii ni keki ya nne unatengeneza. Inaharibika. Ya nne unatengeneza inaharibika. Ilikuwa ni tofauti gani kwenda kununua keki? Nani ambaye anakwenda kumpa hii keki ambayo ni maarufu namna hii? Dara akaambia sio biashara yako. Tu si kwani mtazamo kama jiaoqing na fangshi la bo ren huanxin na? Na si inwei ni budong ganqing, sui cai hui jiede jiaoqing hao ma? Wo budong ganqing. Wewe una taisia utajulia wapi wewe? Tulai ni inga hendong lao. Inaonyesha sauti yako ni mtu ambaye unajua sana masuala ya hisia za mapenzi. Xinzi. Kwa uwezo na nguvu ambao unatumia kutengeneza keki la ajabu hivi. Nakudanganya. Hii keki inaonyesha ina mabando ya mapenzi. Yaani ina mafurushi ya mapenzi. Mapenzi yake ni mengi. Mtu anachukua hii keki? Nani huyo? Abaya sio biashara yako. Mbona rudia kama roboti sio biashara yako? Sio roboti biashara yako. Sio biashara yako hata kama narudia kama roboti ndio sio biashara yako. Kieleweke. Basi bwana. Akasoma binti anaandika nini? Aona kumbe keki anapewa mtu anaitwa Hao Chen. Ni je hentuda. Akambea mbona hauko up to date? Unajua watu kama wewe. Hamjuagi hisia za watu wengine kabisa. Maana yake hisia zenu wenyewe hamjui. Anaambia watu kama mimi. Kwani mimi ni mtu wa aina gani? Unakimizana na wasichana huko mtaani. Ina maana kwamba wewe una hisia au utambui hisia za watu wengine. Mpaka msichana akukimbize. Kwa hiyo hujui kitu wewe. Jamaa anacheka kama anacheka nini? Huyo jamaa anamtamani ubinti. Anampenda lakini anashindwa kumwambia. Kwa hiyo hizo zote ndili zake alizokuwa anacheza kuanzia tangu mwanzo. Mbona binti huyo hajajua? Mbona eh? Piao. Piao. Akaambia msichana mzuri. Sijui nini. Kufa. Umevuka mipaka. Nilipe. Jamaa akachomoa pesa anamlipa. Angalia kinachotokea hapa kwa sababu nashindwa kujua. Hiyo keki ya binti na huyo jamaa anampenda bibie. Na ameshajua kabisa hiyo keki inaenda kwa mwanaume mwingine. Wewe unafikiri kwamba inakuaje? Episode ya 16 kutoka WPS Wasafi. Twende tukaangalie episode ya 17. Wanaita Dira Mapenzi. Namba zangu za simu 0678 0 95 458. Karibu sana.